Ni mkaaji wa Isiolo. Tena ni sharende wa hii soko iko karibu hapa na hii town. Na mambo ya kuchangaza na ya kufurahisha sisi. Mbeleni hatukukua na customer. Sababu kinyesha maji ilikuwa inaingia kwa soko. Hata makasoma wangeweza kupita ajili ya maji. Ni kauli ambayo inaashiria furaha ikitoka kwake Esther Kirija, mfanyabiashara mjini Isiolo. Kwa mjibu wake ni kuwa barabara hapo zamani hazikuwa zinapitika. Sasa akisema mambo ni tofauti. Kwanza hii barabara ile maji ilikuwa inaingilia hapa, inaingia hapo ndani. Hatungepata hata nafasi ya kuhusia. Lakini tangu Gavana Kayole ingie, tunafurahia matunda yake sababu tumeiona matunda yake. Barabara saa hii, kabuosi sote, soko yetu, customer akikuja anapaka ngali yake mzuri, tunahudumia customer, akiwa na furaha, sisi wenyewe tuko na furaha. Kusema ukweli, Gavana Kayole amefanya kazi na hiyo miezi tisa, na tunatarajia mengi, mengi sana sababu tunasikia maendeleo yake. Hata soko, nitaongea soko kidogo sababu saa hii tunaona soko tunawekewa mabati. Tuko karibu kuingia huko, tutoke hapa town. Na ninafikiri hiyo soko itabeba watu wengi sana. Hii barabara ya kutoka hapa kwenda pande za Meru, hii barabara ilikuwa mbaya sana. Na mara mingi sana wakati kulikuwa na mvua, hata pikipiki zilikuwa zinabebewa hapa. Watu walikuwa wanabebwa, watoto wa shule walikuwa wanabebwa. Lakini kwa sasa tunaona kuna maendeleo kwa sababu tumewekewa kaburos na tunazidi kushukuru sana. Lakini kulikuwa kuna nyesha maji inaingia hata kwa duka ndani. Tunaanza kutoa vitu nje. Lakini kwa saa hizi sababu imekuwa mzuri, biashara imeshika kabisa. Saa hizi makastoma pia wameongezeka na tunasidi kuendelea mbele. Sio hata barabara peke yake, tunasikia hata anachimba kusima. Njana kama njana tunasikia alikuja na alipeana tukutuku, pikipiki, magari, Gavana gani. Kwanza, hebu niseme kitu moja. Last week bati wangu, tuliomba chakula watu ya soko, watu 4,000. Alitupia chakula ya watu 4,000. Unga kilo 8, mchele kilo 5, mafuta lita 1. Kila mtu watu 4,000, hiyo ni watu wangapi? Si ni wengi sana. Na tujaona Gavana mwingine kama huyo. Tulikuwa na Gavana Kuti, lakini hata yeye alikuwa maendeleo, lakini huyu na hiyo miezi 9 hai tunaona maendeleo yake ni mingi sana. Sababu na hii hata ni yote ile imepaki atuwekee kabrus. Kila mahali saa hii tunaona kama tuko Nairobi. Kulingana na vile kuko saa hii. Sasa hii tu barabara kidogo atuwekee kabrus. Na hii ya ndani risabu atuwekee maramu. Itaji hata pesa ya kasi tunahitaji. Sababu kuko na mandona si wengi. Hata anaweza kuja tuambio wana biashara tupewa kitu kidogo ya tuombe. Wajumbe kamachu, Radio Shahidi.